Sasa hiyo mwili uninyime upatie mtu wa jamani. Ainanga time hiyo kitu. Ukiacha itapoa. Usimpe chai. Mbona uko na ma pregnancy test mingi kwa box? Mimi nafikiria tu kucheza na dudu. Akipika pork na soup. That bitch is crazy. Hata kuongwa dad. Sadi, did it hurt when you fell from heaven? It's 2022. Kama mimi napenda kumsia panty za mtu wangu naona. Panty? Uongo. Akishuta anauza and it's making her money. Me be like, yeah, go ahead. Slap me daddy. Ume dada anacheza namba 9. Sasa, umtoi anatamani.